sahi Raila ametoka ameleta amani Kenya, haya nasema sahi ati Raila anasaliti wanaazimio. Hiyo kwake ni makosa ambayo amesema, ajui kitu ambacho anasema. Na mimi nawaambia watu wa siasa, viongozi wa siasa, kama atakuongea jambo usiongee ufurahishe wananchi, ongea jambo ambayo inaleta kitu kizuri mbele ya watu, ya mbele ya wananchi. Ni Frederick Onyango Ngao, mfanyakazi wa Mombasa County, ambayo niko Mombasa Likoni, bunge la wananchi. Mimi nitaongea kama Frederick ama kama Nyakwale Saya, na leo sina mambo mengi. Nitaongea kuhusu ya maandamano ambayo ya leo, ambayo wanasema nane nane. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, tumefanya tumeona siku. Kama naongea juu ya maandamano, mimi naona kama maandamano ya leo haitakuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wanapanga maandamano saa hii wamewacha maandamano. Ya pili, sisi wale wa Gen Z, vijana wetu ambao nasema Gen Z, tunawashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya. Wale wameamua kutetea nchi yao, ambayo hiyo ni sawa. Na ubaya, Kenya yetu na shida moja. Kitu kikuja vizuri, kuna wale wanasiasa wanaingia wanaharibu, inakuwa sasa sio nzuri tena. Kwa hivyo maandamano tulianza vizuri, vijana walianza maandamano vizuri, wakaweka serikali kaba vizuri, ambayo ilikuwa ni sheria ya Kenya. Walisema ile financial bill itolewe, imetolewa, saa hii haiko, ambayo saa hii tutakana tutulie. Naona saa hii nyimbo inakuja ati Ruto must go. Mimi nawauliza wa Kenya, sawa, hata mimi mwenyewe sikwendi Ruto, mimi si mtu wa Ruto, si mwana wake, lakini nauliza hata saa hii Ruto akitoka, tutaweka nani ambayo itakuwa ni sawa, ama tunaona ni huo ni sawa? Nani ambayo tunaona ni sawa tuweke? Saa hii hatuwezi toa Ruto. Tumwache Ruto afanye kazi yake, bado miaka kama tatu amalize. Akimaliza, sisi kama Wakenya tuwe na akili yetu nzuri, tuchague kiongozi ambayo inafaa, itakuwa sawa. Kwa hivyo vijana wetu, tunawaomba tu mambo ya maandamano kwa saa hii tuache tu, kwa sababu hata leo maandamano ya leo haitakuwa na nguvu tena, itakuwa imeisha nguvu siku ya leo. Kwa hivyo nawaomba sana, mtulieni. President amefanya vile alikuwa mnataka kidogo. Wacha tuangalie atafanya nini. Saa yeye ameshachagua wengine, wacha tuangalie. Akikosa kufanya vile tunataka, ndio tukuje tuseme President ulisema umepanga vizuri, utafanya vizuri na hujafanya. Sasa tufanyaje? Hapo umemaliza. Juzi nilisikia Mama Martha Karua aliongea kuhusu wa Raila kusaliti chama cha nini, cha Azimio. Na kumbe binadamu akumbuki mahali ametoka. Wale ambao watakana kwenye uchungu sana na ni sisi ya balu 207, wale walikuwa 207 ndio tuliona walikuwa na uchungu sana. Kama Martha Karua ndio alitulani tena, alitusaliti sana, kwa sababu 207 yeye mwenyewe akachukua President Kibaki akaenda karebesha usiku, akapesha usiku. Saa hii Raila ametoka ameleta amani Kenya, haya nasema saa hii ati Raila anasaliti wanaazimio. Hiyo kwake ni makosa ambayo amesema, ajui kitu ambacho anasema. Na mimi nawaambia watu wa siasa, viongozi wa siasa, kama atakuongea jambo usiongee ufurahishe wananchi, ongea jambo ambayo inaleta kitu kizuri mbele ya watu, ya mbele ya wananchi. Siongee kwa sababu unatafuta pesa ama unatafuta cheo mahali pengine. Ongea kitu ambacho wananchi akisikia wanajua hii itapata nayo kitu mbele vizuri. Sisi si wajinga, ama usione kama tuko huko chini hatuna uwezo wa kufikia huko. Sasa sisi ni wajinga sana, na tusahau na kitu ambacho mlifanya huko nyuma. Hizo zote tumeweka kwa memory. Kwa hivyo jiandaeni, wakati atakuongea jambo kwa fikiria sana kwanza ndio uanze kuongea. Wayo chaya bachache, wacha Mungu abariki. Ni Fredia kwa Isaya.